Naam, karibu. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Karuri eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, wanamzulia mume na mkewe kwa tuhuma za kumpiga hadi kumuua mwanao wa miaka 4. Paul Kariuki na Cecilia Wangui wanadaiwa kumpa mwanao kichapo cha mbwa hapo jana kabla ya kumpeleka hospitali ya Tigoni alikofariki saa chache baadaye. Walioshuhudia wanasema kuwa mtoto huyo amekuwa akichapwa sana na wazazi wake, huku akidai kuwa alikuwa na alama nyingi za kuchapwa mwilini. Kwa sasa mkuu wa polisi Karuri anasema wanasubiri ripoti ya mkaguzi wa maiti Kiambu kabla washukiwa kufunguliwa mashtaka. Baba vidonda everywhere, alikuwa na scar, alikuwa na injuries kwa mwili wake wote. Sababu ni kitu tumeshawahi shuhudia na tumeona, tumejaribu kumsaidia, tumeenda kwa sub chief, tumeripoti na akachukuliwa hatua, akashikwa, na wakati alipopelekwa alipewa punishment ya kuendana na mtoto kila siku, akuwa akiripoti na mtoto pale kwa chief. Tuseme hiyo ilikuwa September hivi. Sasa venye alikuwa ameenda, at least alikuwa ameacha kumchapa, lakini wakati aliacha kwenda kwa chief, hiyo kitu me happen between wakati aliacha kwa chief mpaka saa hii, ni sub chief wa huku, ni kama 1 month, the spam of 1 month ndiye ameua huyo mtoto. Walipatikana mtoto maiti iko na majeraha kichwani, mguuni na mikononi. Hapo tukajulishwa na tukaanza uchunguzi. Wazazi wawili tuko nao, tunasaidiana uchunguzi ya hii habari. Kini kitandawili hichi kitateguliwa na ripoti ya postmortem, ndio kitabainisha haswa sababu ya kifo hichi.